Cheki wewe ndu kwenye? Eh. Induski, kama tucheze game ya wazee mse. Ah, wewe wacha. Hii ndio game tumeshoea. Hiyo vitu sijui dra. Chesa peke yako. Si food mimi ndo nilileta bro. Kuleta si shita. Si hata ile wakati mwingine ulikuwa unaleta lakini ina matokeo. Zi, nilikuwa nimewambia nilikuwa na wa test hardships. Sasa mweza hata ingia kwa army nyinyi. Ulikuwa unasema nini? Good looking. Good looking. Bad cooking. Lakini lakini pia chakula imeishi. Hata yuri zile mbaya mbaya mi ukula za ifeste bado. Uwe tulia. Ah. Ah. Tulia pana. Bimi nofu bro. Ndo hii chakula imekuja bro. Imefika. Eh. Ata wacha kemu hii simami hapo. Iyo game kwanza tunaichorea mzee. Hey, baby. Niona kwanza tu hata file packaging. Packaging tu inakuambia ni mtu amefanya packages. Nikiona Rukia mimi najuanga confident. Packaging yewe. Nasikia tu niko ni kama niko mwanga. Bibi umeamua yani leo. Nimeamua sibahatishi. Eh? I celebrate electric special. Yes, yes. I hope you appreciate. Ah, tutapindisha. Ah, lazima siwezi kosa ku appreciate zako bibi. Wacha kwanza babe nikusave. Nipige nyama and taste. Umetoa disani za wageni. Ati na pati. Umetoa bibi umetolea mfupa wewe. Eish. Eh? Mm? Mako mako. Good. What about? Unataka kuniua bibi? Eish. Unasikia ulimi kuchanganya? Ah. Pilau usikie. Mimi nimeoa chef. Matakala. Hey, mama, Malkia Rukia. Good looking. Good cooking. Hata Bianca, good looking, good cooking. Umesikia kupika? Eh? Bianca. Wacha nikupe advice. Wewe and to Nairobi kana Rukia like 1 month when the father studies ipo itakuwa sasa na wakeni tu all through mm yani hata uone hebu ukisema hayo maneno venye msichana amepekea chakula na bibi then unataka arudi zake Nairobi ama unataka kumpata Alfayo bibi mwingine unataka hapana no hakuna mimi as long as nikuwe Kakamega hakuna penye msichana anaenda akiwalai. Siendi mahali kwanza. Kwanza vile mimi na Rukia tumeclick. Tumekuwa friends. I'm not going anywhere. Kwanza nimecancel ticket yangu ya kurudi Nairobi. Umecancel? Nimecancel. Bibi kesho utatupikia nini? Kitu mnataka. Unaweza pika pwanza? Chakula inakaa popcorn.